is KTN News. Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nirudi kwa gavana wa kaunti ya Kiambu, alikuwa akiweka hoja tatu ambazo tunaweza kuzitumia kuweza kujitosheleza kama taifa na kukabili njaa. Gavana, narudi kwako uweze kuzungumzia masuala ambayo ulikuwa ukiaibua. Asante sana. Kama vile nilikuwa nasema, jambo la kwanza ni lazima tuwe na uhusiano mzuri kati ya national government na county government. Yaani tunasema mambo ya coordination. Coordination ni kusema sisi kama nchi ya Kenya tutakuwa tukikuza, kama vile nilisema, tuseme tutakuza mahindi kiasi gani, na ile kazi ambayo itakuwa national government itakuwa upande gani, ile kazi ambayo itakuwa kwa county itakuwa kazi gani, na tushikane pamoja ili tufacilitate kufanya hiyo kazi. Kama ni mambo ya subsidy, kama vile Hamisi alikuwa akisema, tujue tuko na wakulima namba ngapi kiasi gani, na tuta subsidize 50% au 60%, hata kama ni hiyo voucher anaongea mambo yake. Kuna mambo mengine ambayo ni mambo ya kipolisi, na nafikiria hata Hamisi alisema policy ambayo wakati mwingine unaona chakula inakuzwa upande moja, lakini haiwezi kutoka upande huo ielekee mahali ambapo kuna jaa. Kwa hivyo hata ukisikia kuwa ati hatuna ina food security, kuna mahali pengine ambapo chakula inaharibika, na upande mwingine watu wanakufa kwa jaa. Kwa hivyo hiyo coordination ni lazima ikuweko kati ya national government na county government. Jambo la pili, tena tumeona zile nchi ambazo zimeendelea kwa upande wa kilimo na upande wa food security wameweka pesa kwa kilimo. Ukiangalia percentage ya ile pesa ambayo tumekuwa tukiweka hata kabla ya ugatuzi ilikuwa chini ya 4% 4%. Nchi ambazo zimeendelea zimeweka karibu 12% ya budget yake kwa agriculture. Lakini si kuweka tu 12%, ni kusema itaenda wapi. Kwa sababu unaweza kuweka 12% na yote iende kulipa mishahara. Ni pesa ambazo zitaenda kwa mbegu, ni pesa ambazo zitaenda kwa fertilizer, ambayo si ile fertilizer imekuwa ya kawaida ambayo imeharibu mchanga. Tunasema sasa zile fertilizer ambazo zimetolewa zinaitwa branded fertilizer au branded fertilizer. Tuangalie mambo ya extension na tujiulize. Counties, kwa sababu sasa extension iko counties. Counties ambazo hazina extension program. Na kama vile tena Hamisi alisema, sisi Kiambu tuko na new extension pilot program ile tunafanya. Na sasa iko karibu kuanza kuenda kwa counties zingine. Na mimi nikuwa kama mwenyekiti tumefanya platform ya kutengeneza hiyo. Kwa hivyo ni lazima tuweke pesa, na sisi kama counties tumekubaliana katika mkutano ambao tumekuwa nao ati tutaweka 10% ya budget yetu kwa kilimo, na hiyo pesa itaenda kwa upande wa begu, kwa upande wa fertilizer na kadhalika. Jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, ni lazima tuwe na policies ambazo ni mzuri. Hakuna haja ya wakulima kukuza mahindi au kukuza mchele, na kuna mchele mwingine unatoka nje, na ukitoka nje kwa sababu haulipi kodi unafika hapa na unakuwa kwa bei kidogo kuliko ile ambayo imekuzwa hapa. Kwa hivyo wakulima wanakuwa na shida kwa sababu wamekuza lakini hakuna soko. Kama vile nimesema, na tena hata Hamisi alisema mambo ya cartel. Tuna cartel ambao kama sasa tunaelekea uchaguzi, watu ambao sasa wataleta mahindi, wataleta mchele, wataleta kila kitu wajaze hapa, na wakulima wetu mpaka maziwa wakulima wetu wanaumia. Kwa hivyo ni lazima tuwe na policy ambayo inasaidia wakulima. Na mwisho niseme hivi,
mambo ya research, kuweka pesa kwa utafiti. Kwa sababu hii maneno ambayo tumeona, tumeona zige. Kama hatuna research na Karo haifanyi research ya kujua zige sikitoka zinaelekea upande gani. Sisi tunategemea watu kama FAO hata kutuletea dawa na kutuambia mambo ya even fall armyworm. Vile sasa kumekuwa na climate change, inamaanisha ni lazima tuweke pesa mingi kwa upande wa research, na hiyo ni kazi ya national government. Kwa hivyo ile shida ambayo tuko nayo kwa nchi, na ndio mnaona Zubedi, kila wakati unaona watu wanaenda on strike. Kama si walimu, inakuwa ni madaktari, inakuwa ni nurses. Sijui kama watu wanajiuliza kwa nini hiyo inafanyika. Inafanyika kwa sababu bei ya chakula katika Kenya iko juu kuliko nchi zingine. Na kwa hivyo, kwa sababu mtu wako kazini na anataka familia yake iwe na chakula, ile jambo ambalo atauliza ni mshahara kubwa. Tukifanya kilimo yetu na tuwe na chakula ya kutosha, utaona kuwa sasa watu hawatakuwa kiitisha mishahara kubwa, na tutakuwa competitive kwa mambo ambao tutakuwa tukifanya kama nchi. Naam, ushauri mzuri sana huo gavana. Na nitarudi kwako tupate kauli za mwisho kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kujitosheleza. Tunajua yale malengo ya milenia yanastahili kutimizwa katika kipindi cha miaka 9 ijayo. Je, hayo yote ambayo yanahitajika tunaweza kuyatimiza? Na mbona Rebecca ana kauli kutoka kwa Wakenya? Rebecca, wanasemaje kabla tupokee kauli zaidi? Asante Zubeda. Kwenye mtandao wa Twitter tulikuwa tumeuliza mambo gani yatakufanya useme kuwa kuna utoshelezo wa chakula nchini, na kuna mmoja anasema chavakali, wa Kenya watoke mijini warudi mashambani kulima ndio tupate chakula. Mwingine anasema la, hakuna utoshelezo wa chakula kwa sababu gharama ya maisha imepanda kwa kila njia, na isitoshe jua limezidi kuwaka swa kaunti ya Kilifi. Jina ni Margaret. Mwingine anasema when the price of food is cheap and everybody can afford 3 meals a day, then that's when we can say we have reached food security as a country. Mwingine anasema mwingine anasema kuna watu wanaweza kujitosheleza chakula na kwa watu wengine, lakini bei ya mbegu na fertilizer iko juu sana, nayo petroli mafuta ya taa iko juu, kila kitu kwa duka juu. Wakina corona na nzige zilikuja juzi, na haya yote yanatu affect. Anaitwa Wanjiku. Mwingine anasema serikali haina mpango unaofaa kwa wakulima. Anaitwa kwa ukulima, sio kwa wakulima, kwa ukulima. Anaitwa Tom nikiwa Duro Naivasha. Mwingine anasema the counties have messed up agriculture. They have turned agriculture training centers to build offices, schools and universities. Kwenye mtandao wa Twitter kuna mmoja amesema mean age of Kenya of a Kenyan farmer is 65 years. Campaign for youth to engage in farming is necessary. Parents should allocate available land. Kwa hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza, unaelewa maana ya utoshelezo wa chakula? Asilimia 60 wanasema ndio, asilimia 24 wanasema la, na asilimia 15 wanasema hawana uhakika. Na basi kwa wale ambao wanaelewa food security ni asilimia 60, ambalo ni jambo nzuri. Na kuna hilo swali lingine ambalo tulikuwa tumeuliza, mambo gani yatakufanya useme kuwa kuna utoshelezo wa chakula nchini? Asilimia 16 wanasema miradi ya kilimo. Asilimia 24 wanasema sera au uongozi mzuri. Asilimia 20 wanasema uhifadhi bora wa chakula. Na asilimia 39 wanasema mbinu bora za kilimo. Zubeda. Sana Rebecca kwa kauli hizo nzito ambazo zinatoka kwa Wakenya. Nirudi kwako Hamisi kwa kuangazia hata kabla nisijasonga sana, athari ambazo zimesababishwa na nzige katika akiba yetu ama utoshelezaji wetu wa chakula imefikia kiwango gani? Kwa sababu ninapoangalia ile ripoti inasema hali huenda ikawa mbaya zaidi kutokana na uvamizi wa nzige. Tunajua kaunti 16 zimeathirika sasa hivi. Pia hali ya anga huenda ikafanya hali ikakuwa mbaya zaidi. Na pia kuna hilo swala la tatu lilikuwa gani? Hali ya anga, nzige na janga la corona. Mambo kama haya wanasema huenda yakachangia hali kuwa mbaya zaidi. Je, tunapoangalia uharibifu wa mimea kutokana na nzige umefikia kiwango gani kufikia sasa? Okay, asante sana Subaida. Kwanza tukiangazia hiyo maneno ya nzige,
Kama umejulikana, kwa sasa tuko kwa uvamizi wa pili wa nzige katika inchi. Lakini la kwanza wacha niseme ile maneno ya coordination inakuweka mpango kabambe yenye inaweza pambana na janga kama la nzige kikamilifu. Mimi nitasema ni kama shirika la FAO tunashukuru sana serikali, hasa Wizara ya Kilimo, juu tumefanya kazi kwa karibu sana na hawa na ndio imefanya niseme tumefaulu. Tulifaulu kwa ile uvamizi wa la kwanza na naona tutafaulu tena kwa hii uvamizi la pili. Kwa hii kwa hili swali lenye umeuliza la uharibifu, kiwango cha uharibifu, ni lazima tufanye ile kitu tunaita impact assessment. Hata ile la kwanza tulifanya impact assessment na hii la pili pia lazima tufanye hiyo impact assessment na tumeanza, na ukitoka huu report tuta share. Lakini wacha niseme hivi, ukiona trend ya upepo vile inakuja, tumekuwa lucky kidogo huku huku Kenya. Juu nzige ilikuwa imeingia around late November, December. Kwa wakati huu unapata kama wakulima wengi hasa wenye wanafanya crops tayari wako karibu kukuza ile harvest ile tunaita short rain season. So utapata mahindi ilikuwa imemachua kwa field, sasa uharibifu au kwa mwingi sana kwa pande hiyo. Ingawaje kwa pande ya livestock lazima niseme sasa hapo kulikuwa na uharibifu juu nzige pia wanakula chakula yenye inakulika tena na livestock. Sasa wanafanya competition na livestock hasa kwa sehemu ya juu northeastern side. Na unajua tena mwaka uliopita tulikuwa na mvua kupita kiasi kidogo. Sasa hiyo inamaanisha vile tulikuwa na mazao kulikuwa na chakula kwingi yenye livestock walikuwa nakula, lakini nzige pia wakakula kidogo. So uharibifu tena haikuwa mwingi sana. Naam. But kwa upande kwa mwaka huu sasa tunaona hata kuna predictions za La Nina kuja mbele. So inamaanisha uharibifu inaweza kuwa kupita kiasi kidogo. La kwanza, la pili ni kusema ya kwamba tukiwa na dry season kama La Nina vile inasemekana, basi sasa nzige hazitapata ile condition sasa nzuri ya ku lay eggs na kuanza kuwa tena kukuza hapa na tukue na first generation. Naam. So tunaiangalia hayo haya kwa pande mbili sasa. Naam, shukrani sana Hamisi. Nimsikize gavana kwa sababu muda ndio huo nao unakimbia. Gavana, kuna yule ambaye ametuma kauli akisema katika kaunti nyinyi pia ni wakulaumiwa kwa sababu mmebadilisha maeneo ambayo yalikuwa ya kufanya kutoa mafunzo, sasa hivi yamekuwa ni ofisi. Kuna mwingine ametoa kauli pia akisema vijana wahusishwe kwa sababu mara nyingi tunafikiria wale wazee ndio wanastahili kuhusika katika kilimo, na 38% wanasema kwamba wanataka mbinu bora za kilimo ziwe ndizo zinatumika ili kuimarisha kilimo na akiba ya chakula humo nchini. Katika kauli za mwisho za kufunga, na kwa ufupi, naomba gavana, unaona yale malengo ya milenia tunaweza kuyatimiza katika kipindi cha miaka 9 ijayo iliyosalia, na pia tuanzie wapi sasa katika kurekebisha hali, kwa sababu unasema hali imeharibika sana. Je, tuanzie wapi kurekebisha hali? Asante sana. Na ni unfortunate kama iko counties ambazo zimebadilisha farmers training centers zikawa maofisi. Sijasikia mmoja, lakini kama iko nafikiria ni very unfortunate. Yes, nakwambia tunaweza kubadilisha na tuwe food secure kama nchi. Kama vile unakumbuka, sasa tuko na agriculture sector and growth strategy ambayo ilitengenezwa na Ministry of Agriculture, na kama vile nilisema each county iko na mpango wa kuendesha kilimo, kwa sababu governors wanachaguliwa na wananchi.
na kama wananchi hawaja kuwa supported kwa upande wa begu na fertilizer na nini, tunaelekea uchaguzi. Kwa hivyo ni interest ya governors wenyewe kuwa wana support wakulima. Vile ningesema ni hivi, hii kazi ya kubadilisha Kenya ili iwe na food security haitakuwa ati ni kazi ya mtu mmoja. Na tukifanya kazi zote pamoja, kama vile nilisema, inchi kama Ethiopia imebadilika na inakuza chakula na mpaka inatuuzia. Ilichukua karibu miaka 10 kubadilisha inchi kama Rwanda. Ukiangalia nchi zingine, hata kama Mozambique na nchi ambao iko mbali kutoka kuliko sisi, tunaweza. Lakini vile tunataka kufanya, ni lazima tuwe, kama vile nilisema, tuwe na coordination ya maana. Na tuwe sasa sisi ni tuko na national government, tuko na counties wanakaa kwa meza moja, tuko na development partners ambao wanasaidia watu kama FAO na IFAD na EU. Tuwe tunakaa kwa meza moja na tuseme kwa miaka mingine 5 tutakuwa tukiongeza kilimo kwa upande wa irrigation kwa upande gani. Leo nilisoma report na nikafurahia kwa sababu katibu katika Minister of Agriculture alisema wamerudi Garana Kuraru na wataangalia vile sasa tutaanza kukuza chakula huko. Tuangalie vile tunaweza kufanya Turkana, tufanye pamoja na national government na mahali pengine. Japo ambalo umeleta tena ni maneno ya vijana kwa upande wa agriculture, au vile tunasema youth in agriculture. Yes, tunaona wale watu ambao wameachiwa kilimo ni wazee, na watu wana retired ndio wanaingia kilimo. Whereas tunajua vijana ndio wako na nguvu. Kienda kama Mwea, watu ambao wanakuza mboga huko ni vijana, kwa sababu mboga ziko na faida. Naam, shukrani sana. Lazima na tuko na strategy na kidogo nitakukatiza kwa sababu ya taarifa, samahani sana, lakini nasema asante sana kwa ushauri wako na mwaelekezo ambayo umetupatia. Natumai nyinyi kama wadau na wahusika wakuu mtaweza kutimiza haya ili tuweze kuwa na chakula bora na cha kuweza kujitosheleza kama taifa. Kwa niaba yangu na wote waliofaulisha matangazo haya tukishirikiana na Rebecca, nasema asante sana, tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema, kwa heri. Vile tunafikiana kifamilia, familia hazina chakula cha kutosha. Na wakati familia ndogo haina chakula, inamaanisha hata serikali ya juu pia labda haina chakula cha kutosha kutoshelesha wananchi wake.